the master of all the masters. You've made me. You created me. Milima hii yote, mabonde, miti, wanyama, hata maji, zote za kuabudu. Tunaunganika na makerubi na maserubi, pamoja na malaika mamilioni waliosujudu mbele zako, pamoja na wote na kikundi chote cha mbinguni ambacho kimekusanyika mbele yako kikisema unastahili kuabudiwa. Tunaunganika pamoja na wao hapa kwenye mlima huu mtakatifu. Mlima ambao sio wengi wamefaulu kufika pale kileleni, lakini uliniwezesha. Kutoka hapa kwenda, naona ile mlima hii hapa karibu. Kutoka hapa kwenda hapo ni one day walking. Fungua hiyo siku kuitisha. Ya nini unaniletea? Umechanganyikiwa? Na wewe jamaa alikuwa karibu kukuba huko. Baka pale ni one day. Utateremuka. Upande mlima ingine. Upande ushuke. Upande ingine another one day. Sasa uende ingine, sasa ndio utafika siku ya 3. Sasa siku ya 3 mtaamka saa 8 usiku. Ndio mpande ile mlima. Naona ile ya white pale juu hapo. Sasa ukiwa pale kupanda kutoka chini mpaka juu ni one day. Those are 4 days. Hello. Sasa mimi nataka mtu yote atakuwa pastor katika CFC. Qualification. Ndio wajue gharama ya ministry. Ndio kikuja kuvuja hii ministry, we understand the pain behind it. This is not an ordinary ministry. Hata mimi nikiwa hapo juu, kuna watu walikuwa naongoja. Tulikuwa na watu wanaitangwa porters. Wale wanatubebea mizigo. Walikataa kupanda. Nikawauliza ni nini? Wakaniambia wewe panda. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa na assignment, nikapanda. Wawili, uzuri Mungu akaniconnect na Masai mmoja. It was his first day kupanda hiyo mlima, maana kule hamuendagi na mtu ambaye hajawahi kuenda. Nikupanda, nikamlima steep. Alafu kana uteresi mkubwa sana kwa sababu ni changarawe. Sasa unaweza kuenda, unateresa, uteremuke mpaka chini. Na kuteremuka mpaka chini ni mita 100. Kuharuruka bila kushikiliwa. Bwana asifiwe. Na tukapata, tulipopanda huko juu, Asese alikuwa amelemewa. Sasa kitu ya kwanza nilikuwa na wasiwasi na Asese, maana alianza kutumika kuzuia kazi ya Mungu isikamilike. Kifua kikafuka. Na nikaona mtoto wenyewe atakufa. Sasa kukufa haikuwa muhimu sana kwangu kwa sababu kukufa lazima atakufa. Ile kitu ilikuwa muhimu kwangu sana, nitakuja kuambia watu nilitoa mtoto wao kafara kwa nini. Kwa maana hiyo ingekuwa ni kafara. Aterato alile mundu kwa sababu mimi singekufa, yeye angekufa. Sasa wangeuliza kwa nini wewe haukukufa? Sasa mtoto wenyewe nikaona amelemewa mpaka wale guide tulikuwa na wao akasema huyu arudishwe, huyu ato boy. Na any time atazima, na nikaona ndio hiyo ameanza kusima. Ukiona akilia hapa anajua ile kitu inafanya alie. Sasa mimi nikaona mtoto ameenda. Majibu maswali nikaanza kujiuliza. Huyo nake dirokite nake wake. Sasa nikafanya hesabu yangu, huduma, nikaona imeisha. Na mnakumbuka wale watu wanatupigaga wanasemaga maneno mingi. Na sasa walikuwa wameondoka kwa mambo ya usherati, sasa wangetafuta topic mpya, maana ya usherati ilianguka. Wangetafuta nini? Topic mpya. Na hii ingepatikana moradi mzuri sana. Mtoto wenyewe mimi Mungu akaniambia rudi nyuma, muwekelee tu mkono kwa kifua. Nilipomwekelea mkono, malaika wawili wakakuja. Wakasimama tu hapo. Na nikaambiwa nimuombe. Nikamuombea tu kwa kidani. Jamaa akaamuka, nikamwambia nitagulie. Alipiga mlima kama taribo. Alipiga mlima mpaka kufika pale mwisho. Sasa kizungumkuti ni nini? Kumbe ni kiguoya. Maana amefanya hesabu akaona hii maneno ya apostle, kumbe inakuaga na mtu. I didn't know that inakuaga na wafuasi ambao si wafuasi.
ni watu hawajawahi nielewa. Maana tulipofika pale aliniondokea. Sasa nikamuuliza ni kwa nini uliondokea kija apostle? Maundu mamwe no automato. Ndio. Sasa watu wale wote tulikuta hapo juu, maana kuna wazungu wamekuja kutoa madhabahu hapo na watu wa pastor wote wakakufia hapo. Hakuna mtu ana survive hapo. The latest casualty, kulikuwa na Biblia hapo ilikuwa imepelekwa na Kawira huyu wa hapa Meru, na wale watu waliwekelea hapo waligaragara, na yeye 2 months haikuisha kiti ikaenda. Sasa wale watu walikuwa hapo, tukakuta watu kadhaa wakasema, waliponiona tu hapo nilipochomoa tu mafuta, wote waliteremuka, na nikuteremuka na tuchuma kwa sababu nikushikilia na tuchuma. Waliteremuka ni kama watu wanateremshwa na cream. Sasa ndio tulikuja kuelewa chini. Tulipowakuta chini, walikuwa nauliza hawa. Maana mimi nilibaki nyuma kidogo. Walikuwa nauliza mzee wa nyule. Eho. Wakamuuliza kwa nini? Hale hatiri akakurutwa igongona. Mundu agashoka. Pale mtu aendagi kufanya mambo hiyo tumiona akifanya hapo na arudi, hawezi rudi. Sasa walikuwa uko chini, maana walipoona huyu jamaa tulikuwa tunaenda wiki jana na nimempenda sana. Na sense walipoona sense wakajua msee ni atigwa kule iguru. Sasa mpaka hawa ambao walikuwa natuongoza, nilipofika pale kuchomoa, wote walihepa, nilibaki peke yangu. Mtaona tu video, tumetengeneza video mzuri. Nisa mimi nikainua madhabahu, nikaita Mungu, akashuka. Wazee 24 wale mnasikia kwa wazee 24 wakanizigira, wakaniambia wakati ni sasa. Kumbe wakaniambia sasa ndio kufanya ile maneno nilikuambia, kwa sababu kuna siku nilikutana na wao. Sasa ilikuwa mara ya pili walikuja hapo wote, na wakanishikilia wakaniambia sasa hapa kuna madhabahu mnavuja. Unaona ile mlima ile inaitwa Nelion ile, na sasa kuna ingine inaitwa ile ikupandi ile kale unaona kale kakupale ile ni refu sana, hapo ndio tulipanda. Sasa hiyo inaitwa Lenana. Ni Lenana? Lenana. Kuna Sedeyo ni iko hapa, na hiyo ingine inaitwa Batiani. Lenana ndio ni baba. Ndio sasa pale ukienda Lenana Road, pale Kenyatta amejega, ndio huyo mse. Uko Lenana. Anaitwa pale hiyo mlima inaitwa Lenana. Hiyo ingine inaitwa Batiani ni mtoto yake. Na hiyo ingine inaitwa Sedeyo ni mtoto yake. Sasa swali lilikuwa ni kwa nini mlima ifanywe ya familia moja? Hiyo ndio kisukumukuti. Tulipokuwa pale tukikuja, mimi nilikuja tu bila kujielewa. Nilikuja kujua mambo hii ya kupanda mlima tukiwa na nyuki, tukiwa na asense hapo. Tukaanza tukakaliswa chini, tukaambiwa gharama ya kupanda mpaka pale. Tukaambiwa ni 1200. Maana utaenda na pota ni yule ya kukubebea mizigo. Tuko watatu. Kila mtu abebewe mizigo. Kuna watu wa kukupikia chakula pale, kwa maana huwezi kupanda kule ukiwa njaa, utawalipa. Na kuna yule atakuwa kiongozi wa kuwaongoza, utamlipa. Sasa ukifanya hiyo hesabu yote inakuja 180,000. Plus accommodation hapa na accommodation kwingine hapo. Na tena kurudi tena unalipa the same. Baka hapa. Hapa ndio mnawachiana, alafu mnaenda. Alafu sisi bado tulikuwa tunaenda kwingine, kuna mahali kunaitwa Tembo. Iko pande ya Chogoria huko. Sasa tukitoka tukaenda huko. Maana huko kuna Tembo. Sasa hapa tukiwa na sense, nikamwambia maneno imeharibika. Kupanda mlima lazima tukue na 180. Kwenda kuangalia mfuko, kadi yangu ya ATM ilipotea. Nikabia sasa namna gani sasa hii tutafanya namna, tutoa wapi pesa? Na kadi sina. Na saa hiyo ni saa 10:05. Kwa hivyo Equity wamefuga. Nilienda paka mlango ya Equity.
Nikapigia manager wa Nairobi, nikamwambia mwambie manager wa hapa niko hapa nje na sitoki. Wakaita security, hapa kuna jabasi. Nikawaambia hapana, haha dirauma. Pigia mpaka mkubwa yako mwambie huyu anaitwa Dora Waroige. Na kuna pesa yangu hapa kwa bagi yenu. Na mimi nataka, sitaki mingi, nataka tu 180. Wakafungua tu wakanitolea pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapata vijana, tukakuja, tukapanda. Sasa hawa vijana, wale vijana ambao walipatikana, mmoja akakosekana, kukafanyekana, lazima mwingine atafutwe, hata kama ajui, atafutwe tu. Aliyepatikana ni Mumasai. I want just to show you how God works. Aliyepatikana ni nani? Ni Mumasai. Na huyo Masai akakuwa na courage, atapanda mpaka juu. Huyo sasa ndio tulitoboa na yeye. Why the Masai? Because nilikuja kugundua nani anauaga hawa watu. Hawa wanaendaga kufanya vitu zao pale. Ni nani? Ni Renana. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu lazima angetangarisha mtu yao akue wapi? Ndio asikie lugha yao. Wakijaribu kuinua, kwa sababu nilianguka mara 4 hapo kwa mlima kuteremuka, niligogwa mguu hapa. Nilislide. Wakakoja niende, nikasikia kuna mzee alikuja, mzee alikuwa na madefu, akanishikilia tu hapa. Nikasimama tena, nikaenda kidogo baada ya kufanya ibada. Sasa kumbe huyu Masai alikuwa muhimu. Na hii ndio nataka tustandi hapo sana. Tuelewe wale watu wanajifanyaga wajuaji, wasiojielewa vizuri. Lazima ningekuwa na mtu huyo hapo. Ndio wale wakimsikia wajue mtu yao wako wapi? Hapo. Hiyo ndio ilituokoa. Haleluya. Sasa ukienda kuvuja madhabahu, fikiriaga kwanza kabla ya kuvuja madhabahu. Mimi sikuwa najua, lakini Mungu alipanga kila kitu. We went with him. Maana kule hakuna mtu anaendaga kuvuja madhabahu ama kuinua anarudi. Anaagukaga, anagaragara 100 meters. Akifika chini anakuaga nyama zote zimetolewa, ni mifupa tu. Anakaa ni kama mtu alikuwa na dhoro. Unajua kudhoro? Ametolewa nyama, anabaki mifupa hapo chini. Na huko mtu hawazagi. Huko ni fridge. Baridi ile kule ni minus. Nilijaribu kuogea mdomo, ikafanya nini? Ikakojeka, kama mtu ako na stroke. So the important of having that man ambaye tulienda na yeye, it was a God's plan. And whatever, when you are embarking on a mission, do a mission that has been sanctioned by God. I just want to train you because I'm training trainers. I hope you are going to understand this. Ati mahali tuko hapa ndio walikuwa wanaambia kina Sese, mungemwambia kuja wapi? Hapa, maana huyo msia atakufa any day, any time. Hawa kwa sababu walikuwa wamenitagulia, walikaa pale, mimi nilibaki kwa nyuma. Ukimaliza unaachaga watu wako waende mbele, wewe ubaki nyuma, uende ukikilia. Sasa hawa hawakujua nini, niliwaambia tagulieni, mimi nibaki nikikilia kila kitu. Kufika pasa papa, huyu kijana akaambiwa tena pale, mutheku. Akaambiwa ena goko thutha. Ucio ndego tofora. Totire tuona, hakujawahi kuonekana mtu ambaye aliwahi kupanda pale akainua ama kafanya kitu yote. Ati waliona nimetoa chupa ya mafuta, wakaona kifo. Sasa mpaka yule alikuwa ametuongoza pota akachomoka, akaenda kado. Asese akachomoka, kaenda kado. Masai akachomoka, kaenda kado. Tukawacho na kijana yangu, kwa sababu naye kijana alikuwa anataka kuhepa lakini akashindwa. Mimi ndio niko na kamera, nitahepa namna gani? Sasa kumbe ilikuwa ni mimi, sio sisi kuvuja hiyo madhabahu. Kwa hivyo madhabahu haivujagwi na sisi, inavujagwa na nani? Na mimi. Kwa hivyo you must be prepared. Hiyo safari ya kutoka hapa kuenda hivyo, kumbe mtu mwingine aliniambia ni kuenda ukijitakasa. Niguo thario. Niguo ugekinya hale, ukifika pale you are clean. Tule tuvitakataka vyote mimi nilikuwa na wote, usharati yangu, maushetani yangu, maurogi yangu, yote ilifagiliwa pole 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 pole. By the time nifike pale, I was as clean as that white cloth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jambo ya pili, lazima ukue clean. Bwana Yesu. Kitu ya kwanza, identify where you are going. Kama ni mahali, if it is not God sanctioned, you are not going to make it. And most likely,
utamalizika. Hawa watu walikuwa hawaongei uongo, they were speaking the truth. Kule nobody comes from there. Hata wewe ukitaka kwenda jaribu na tuuchawi tule tu mnakuaga natuo, jaribu tu. Hata sio kwenda kufanya kitu, enda tu kutembea. Ukirudi tutakufanyia karamu. You need to be clean. Mwambie mwenzako kutoka sasa ni cleanness. The holiness. We must be sanctioned. We must be clean. We must be holy. For us to conquer this, I conquered that mountain. Not because mimi nafaa kuliko wale wengine, but there is a sacrifice. I had to pay the sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. And I was happy also that you came, that we have come here also. Mmekuwa part of paying for this sacrifice. It was a horrific affair. A horrific. Sema horrific. Sijui kama mnajua Kisugu. A horrific affair. That hata mimi kuna mahali nilifika, nikaona I have to be different. Mtaona mahali nimeweka picha, alafu wakati niliona sasa ni kuenda na eda, nilikuwa karibu na Kamuto, nikapo ndege wakakuja, black ones, wote walikuwa 24. Wakakuja wakakaa karibu na mimi, nimewekea kwa picha kwa ile peji yetu. Mtaona wamenizingira hapo, wanarukaruka hapo, wengine wananitembelea huko, walikuwa naongea lugha nilikuwa nasikia. For the first time nikasikia lugha ya ndege. Na wakaniambia tuko na wewe na utafaulu. Kwa sababu kuna safari ilikuwa mzito. Siku ya 3 nilikuwa nimelemewa kabisa. Miguu ilikuwa imekataa kwenda. Najua sisi ni watu wa Serelak, watu wa nini huko chini, tunakulaga nini na chips.